Naitwa Mr. David Ngondi, SSP. Leo na maofisa wangu, kama vile tumeendelea na huu msako wa majambazi wale wanatengeneza pesa bandia na kudhulumu wananchi katika nchi hii, tumeweza kupata huyu mnamuona hapa. Mnaona kweli ni mtu ambaye ameshipa vizuri, kwa sababu amekula mali ya wananchi kweli kweli. Leo tumeweza kupata huyu, anaitwa Josephat Njeru Mwenda, na yeye anatoka Tunyai location, Matiri village, Kadhamba sub location, Shiakariga division, Tharaka sub county, Tharaka Nithi county. Huyu jambazi huyu mnaona wa kikundi kile kingine, yeye yako na miaka 33. Leo tumemshika tarehe 15 saa 10:30 leo jioni hapa kwa hoteli. Huyu anafanyia, alikuwa amejificha katika hoteli moja hapa Chuka Town. Ameweza kutueleza huwa anakoni watu katika Tharaka na katika Embu, na jana alikoni mtu shilingi 50,000. Ndio hizi mnaona hapa, hizi ni 50,000, itwa fake money. Hii pesa ni nusu milioni. Sasa hii yote huyu tumemshika na milioni mbili fake money. Hizi ndio zile pesa ambazo huwa zinaoshwa, mkiangalia ni 1,000. Hii ndio wananchi wanadanganywa naye na hawa wakora. Asaka hatulali, mimi na maofisa yangu tutaendelea kuwasaka mpaka tuone mambo haya ya wash katika Tharaka Nithi imeisha, na ikiwezekana tunaungana na wale maofisa wengine. Hizi pesa mnaziona kweli zinakaa kama 1,000. Zinaharibu uchumi wetu, zikiingia kwa circulation, na huwa wanafanyia, wanabandilisha hata kwa M-Pesa, wanabandilisha kila mahali. Sasa naomba wale watu wako na hii mtaani, hii KCMB mtaani, hii cooperative mtaani, wale wako na M-Pesa wawe waangalivu zaidi, kwa sababu hizi pesa zinaweza ingia kwa circulation na zinaharibu uchumi wetu. Wao tunaweza kusema ni kundi moja, kwa sababu kama vile nilisema, amechukuliwa jana na DCI Meru kwenda kujibu mashtaka mengine ya kukoni mtu mwingine Meru. Huyu sasa ako na kesi mbili. Kuna hii kesi hapa, alikoni huyu mama hapa. Tena Meru ako na kesi nyingine kama hiyo. Hii imetokana na vile tuliweza kumpata hapa na kupata hiyo conversation kwa simu yake. Kitu kingine cha muhimu zaidi, napenda kushukuru ni wananchi. Uhusiano wetu polisi na wananchi uko superb katika area hii yetu. Na ndio naomba wananchi tuendelee kumaliza uhalifu pamoja. Kwa hivyo tunashukuru sana. Mungu awabariki. Jumatatu. Hajana kama hiyo mtu.